Oh, unaona sasa mume wangu, wewe ulivyopendeza. Hapo sasa ndo unaonekana mwanaume wa kweli. Kila siku wewe ni vipensi, vipensi na wewe, vipensi, vipensi tu. Yaani unaboa. Ah. Shasha, kwa hiyo siku zote hizo mimi nilikuwa mwanamke, si ndio maana yake? Hapana, ila sasa hapa natakiwa niongee na kaka yangu akupatie kazi. Unatakiwa uvae nguo za heshima muda wote, sasa uonekane kijana mwenye nidhamu. Sijui tumeelewana, sio tena kijana mlevi mlevi. Mke wangu, nitaacha vyote ila siwezi kuacha kuvaa vipensi. Sasa wewe unasema mimi nivae suruali. Na hela gani mimi sasa? Au unataka waniite mwanaume suruali huko kwenu? Si ndio furahi ama? Makubwa. Rudia tena, nahitaji mtoto hapa kama kizazi ninacho. Niambie basi kasoro yangu, hama ulileta ndani hapa nikae kama pambo hama? Hapana mke wangu, mi naona ni mipango ya Mungu tu. Unaona sasa mimba ngapi umebeba na zote zimepotea katika mazingira tatanishi, eh? Kwa hiyo naomba sana mke wangu nivumilie, ni mipango ya Mungu tu, na imani itakaa sawa. Basi mimi kama mwanadamu siwezi kulizika, kila siku natukano umo mtaani kwa mimi ni mgumba, sina kizazi, kila siku nazalilika kwa ajili yako Lorenzo. Sasa nimechoka, nitaamua kile ninachokiona kinafaa kuanzia sasa. Sitaki tena, naomba uniache please. Naona unanipandishia kibesi sasa, si ndio maana yake? Ushaanza kuota mkia hapa ndani, eh? Kula chuma hicho kwanza. Hizo, mbona umekuja kwa sila hivyo kama jipu, eh? Kulikoni tena huko tokapo? Hivi ni kitu gani ambacho nilichokosea haswa? Haswa kabisa kwa naiki chama. Niambie kiongozi, niambie. Mbona tunakupenda sana kijana wetu? Vipi kwani? Mbona sasa mke wangu anataka kuniacha? Na mlisema kuwa kiniache nitakufa, eh? Niambie nini sasa? Nimekosea masharti gani sasa? Mbona yanaanza kunibadilikia mapema hivi? Lorenzo, unatakiwa mbembeleze. Hakuna kafara laisi laisi na hakuna utajiri mwepesi mwepesi kama unavyozani kabisa. Ndiyo, ni kweli sharti lako ni yule mwanamke. Kazi yako ni kumpachika mimba. Ikifika miezi sita, sisi tunachukua kiumbe chetu. Yeye anabakia hemte kabisa. Ikifika siku kwenda kujifungua, anakuta utupu ana kizazi. Kwa hiyo sasa unatakiwa mbembeleze. Yaani ukimbembeleza yule ni sawa na bembeleza uhai wako. Ina maana ukiruhusu akitoka mikononi mwako, wewe tena shughuli yako kuishi duniani ni basi. Toka hapa na uende kabembeleze uhai wako. Fanya haraka. Oh, shemeji, mbona kama unalia? Kulikoni? Kuna shida gani tena? Shemeji yangu, na kama unalia kwa ajili ya Lorenzo. Lorenzo akupendi kabisa. Ana mapenzi na wewe. Hisia zake zipo kwa mwanamke mwingine kabisa. Shemeji yangu, mimi nakupenda sana. Nilikuwa nahitaji penzi lako angalau hata mara moja tu. Ngoja ni mwoe mke wangu, asije kaniacha nikafa. Maana masharti yangu ni magumu sana. Saidie Mungu. Na wewe unafanyaje jikoni? Angalie mimi mwenye nyumba sipo. Tena umeshindwa kata sebleni kabisa. Umeingia mpaka huko jikoni. Una kiti mam kweli wewe? Mimi nimekuja hapa kwa ajili yako. Ila nimemkuta shemeji analia kidogo. Nikaamua nikusubirie. Fanya haraka utoke hapa. Siku nyingine nikukukuta nitakuua. Nitakumaliza. Pumbavu. Karibu mdada wange. Mimi naitwa Mganga Kunambe. Heri za shida zako. Asante muganga. Mimi ni kweli mama mwenye shida. Kuna mtoto wangu ni tajiri, ana pesa nyingi, lakini hajawahi kunisaidia. Nilikuwa naomba umtupie hata jini anikumbuke mama yake hata mara moja tu angalau. Nimekuelewa mama. Anaitwa nani huyo mtoto? Nitajie jina lake. Anaitwa Shaki. Toba, hilo jina ni zito. Kazi yako ni ngumu, sio rahisi kama unavyozani. He, mbona kama umeshtuka mganga? Kuna shida gani? Niambie. Ama huyo Shaki nilikutajia, ana shida gani? Niambie. Nikwambie ili nife. Nyo. We mama, tafute mganga mwingine. Kazi yako ni ngumu mno. Kazi yako ni ngumu sana sana. Siwezi fanya kazi kama hii hasara ya kuuza uhai wangu. Toka hapa na uondoke. Shoga yangu, tangia ulivyotoka kwa mganga,
auongei, upo kimya tu, tunatembea kama bubu. Vipi, umefanikiwa ama imeshindikana? Mbona sikuelewi unanificha? Yani, sijui hata nikwambiaje. Shaki. Kawa tatizo kubwa sana. Kwa kila mganga nitamwendea, kwa kila mtu wa Mungu nitamwendea, sasa sijui niende wapi. Yani, nahisi vibaya sasa. Ah, sielewi. Pole shoga yangu. Sasa inabidi tumfate yule mchungaji tu. Hakuna jinsi. Yule mchungaji ni kiboko. Lazima tumfate. Akakupe ile maana. Shaki, maana yake nini? Tujue. Dada Jini, ni muda mrefu sasa umeniteka. Umenipatia kila kitu. Umenipa pesa, umenipa chakula. Ila mwenzako una kiu. Pombe umesahau kunipa. Dada Jini, nipe hata chupa moja tu, fanya majabu yako. Kwa sasa hautakiwi kunywa pombe mpaka nitapowamaliza hawa wanaharamu wakubwa mashetani, ndipo utaporuhusiwa. Angali bado upo na mimi, ukinywa pombe ni haramu, kwa hiyo kitacho kukuta sijui na wala sintakusaidia tena. Asa hivi upo pande wangu kwa msaada, ngoja mpaka kazi yangu ikamilike, kisha ndo utafanya ya kwako. Barako, namba unisaidia mie. Mume wangu. Kila nikipewa mimba mwaka wa saba inatoka. Mchungaji we, namba unisaidia mie. Katika jina la Yesu Kristo, naenda kuvunja kila aina ya mazabao za kichawi kwenye tumbo lako na wahoda watoto hao, watoto katika jina la Yesu Kristo. Uzao wako naenda kurudi kabisa na utakuwa wenye kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo, na kutakia maisha mema uko wendavo. Amen. Navunja kila aina ya uchawi na kufuatilia kuanzia sasa. Mke wangu, ina maana umeamua kuniacha peke yangu? Mbona kama moyo unaniuma tena jamani? Ulikoni? Moyo unawaka moto. Oh, moyo unawaka moto, unauma moyo. Mpaka sasa upo safi mama yangu. Nishakuvua roho zote za kichawi. Hapo huko mweupe na hakuna atayekugusa. Sasa basi, nenda kamwambie mume wako huko alipo. Kisha na uje naye hapo. Naomba usimchukie kutokana nimekwambia ukweli. Usilipize kisasi, kisasi alilipa ni Mungu tu. Kamshike mume wako mkono, kisha na uje naye hapa kwangu, nimpatie baraka na nimtoe katika hivyo vyama vyake vya kishetani kabisa. Tumeelewana bibie? He, nashukuru sana mchungaji, sina cha kukulipa zaidi ya asante. Nashukuru sana, na kuhakikishia nitambeba mume wangu na yeye aje hapa atubu madhambi yake yote. Chifu, naomba unisaidie. Moyo unaniuma. Moyo unawaka moto, hata sielewi chifu. Kwa nini umemruhusu mke wako amekwenda kwa mchungaji? Hapana, sijamruhusu mimi chifu, mbona? Hata sielewi kabisa hilo swala hilo. Chifu, moyo. Huyo mchungaji mavi yake. Ngoja nimfate. Nilishasema tangia muda huyu mchungaji anatuharibia, lakini amkutaka kusikia. Kuja sasa nimfuate nikamnyonye ushuzi wake, shenzi zake, anatuharibia sisi kabisa.